wale watu ambaye tunataraji kusajiliwa ama kusajilisha ni wale ambayo wamefikisha umri wa miaka 18 na zaidi wakati tulimaliza uchaguzi uliopita. So hawa ni idadi kubwa ni vijana. Ndio sababu tunasema kwamba tunataka kwenda kuzungumza nao, actually tumezungumza nao. Ndio sababu tumeweka hiyo kit ikue kwa institutions of higher learning ili vijana wapate nafasi. Na sio vijana peke yake, kuna vile wale ambao hawajapata nafasi ya kusajiliwa wakati ule, tunajaribu pia kuongea nao, tunajaribu pia kuhakikisha tumefika hapo, tumewahamasisha. Kwa wale watu ambao wanaishi na ulemavu, what we call people living with disabilities, they are our pia ni washikada wetu. Na hata ingawa tuwezi sema ni wangapi wameregister, lakini tunashirikiana nao. In fact, last time we had a meeting with them, we are also going to have another meeting. Tutakuwa na mkutano mwingine, nafikiri siku ya Tuesday next week, tuone vile kama kuna wale hawajafikiwa, tutawafikia. Nataka kutoa mwito kwa watu wetu wote wa Embu County kwa ujumla, wajitokeze ili wajiandikishe. Umuhimu wa kujiandikisha ni kuwa wakati wa kupiga kura ikifika, utakuwa na wewe uko na haki ya kuzungumza, na kuzungumza ni kutumia kura yako. So nawaomba watu wote wa Embu wajitokeze, viongozi, ili tuhakikishe tumewaambia watu wetu waweze kujiandikisha. Jambo lingine ambalo ningetoa mwito kwao ni kuwa katika ofisi ya msajili wa watu, yani Register of Persons, katika Embu County tuko na kadi 3,000 ambazo hazijachukuliwa na wenyewe. Ninaomba wale ambao wamejiandikisha kutafuta kitambulisho cha kitaifa, kuna kadi 3,000 ambazo ziko tayari ambazo hazijachukuliwa, naomba wajitokeze kwa wingi ili wachukue hizo kadi na waende wajiandikishe mara moja. Jambo lingine ambalo ningelipenda kuzungumzia ni kuwa kawaida ya Wakenya huwa wanakaa mpaka wanangoja zile siku za mwisho za kujiandikisha ndio wanarundikana katika vituo vya usajili. Naomba tafadhali hizo siku 12 ambazo zimebaki, coordinator, siku 12 sio? Yes. Siku 12 ambazo zimebaki, tafadhali wajitokeze ili wajiandikishe ndio waweze kutumia haki yao ya kupiga kura. Kupiga kura ni haki yao.